Wamama kwa mkono nisalimie jamani nisalimie. Najua ilikuwa muda sana kabla hujaonana. Sio? Lakini msijali. Niliwaambia nitakuja na nitawatembelea. Sio? Watu wako wanataka wako hapa. Watu wanataka mekuja. Watu wa Kuinga wako. Watu wa Manyata. Watu wa Mbulu. Yaani mwili mzima nilipo. Kila mtu mwenye amefika hapa nilisema safari hii Christmas lazima ianze mapema kali. Na siku nataka mwanze ile mbio ya kutoka hapa hadi huko chini kwa ofisi. Una vurugu wa huko na si nzuri. Sio? Na kale mpya ni mbali. Sio? Lakini leo nilikuja na leo nimekutana na mama wangu wa kale na leo kila kitu kitakuwa sawa. Na sababu tunajua kosa kifika kila kitu ni nyama, nyama. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kitu moja tu. Nimewaletea tu Christmas. Taki kuongea. Next year tutakuwa tunatoa pesa ambayo inaitwa uwezo fund. Sema uwezo fund. Uwezo fund. Na uwezo fund hiyo pesa itakuwa inapatianwa kwa wamama wenye wako kwa vikundi. Unanipata? Na sasa niko na maomba. Unakumbuka tukiwa kampeni tulisema tuanzishie wamama biashara, si ndio? Sasa nataka mwanze kujipanga mapema. Mwanze kujipanga ndio pesa ikikuja kila kikundi tuseme 200,000 unaweka biashara yenu hapo, si ndio? Kutoka kwa kale nataka vikundi kama 20, si ndio? Wenye tayari wamejipanga wameregister, kwa sababu hiyo pesa ukipewa unafanya biashara ukilipa kidogo na vile unalipa ndio limitation pia napa. So pesa ya kwanza yenye tutapatiana ni 200,000 for every single women group. Sio? Na wewe uko hapa. Wewe uko hapa. Wewe ni yule uko pale. Nataka bila ubaguzi uhakikishe kuwa wamama wamejiandikisha na ni groups ya wamama wa kale ndio wanajiandikisha na wanapata fursa hiyo. Sio? Kitu kingine pia nilisema hatutarudi kuchukua basari huko kwa ofisi yangu. Basari ya kale tunaleta wapi? Kale. Ndio wamama wasipake line mchana kutwa wako mbali na nyumba, sio? So tunaifanyia hapa kale. Forms na basari zitakuja hapa kale. Wamama wa kale mnajijua, wenye umejiandikisha hapa na ni nyinyi mtapata basari, si ndio? Otherwise leo hatutaki siasa mingi, hatutaki kuongea mingi. Leo ni siku ya kusiku kuja kusema sana. Hata nikienda Christmas, si ndio? Najua hata kama ilikuwa kidogo, nimeletea watu wangu kitu wanakuu, si ndio? Sasa niko na kijana wangu hapa, huni kama kijana wangu, anaitwa Josh. Anaitwa nani? Josh ndio amesema that can we take something for the people in car. Sio? Na Josh hayuko peke yake, ako na marafiki zake. Wale wadogo mnaona pale nyuma. Unaona? Guys, come front. Come front. Come. Hadi hapo ni kwa sababu kama mtu anaoa.